Unataka utuambie nini kwa mfano kutokana na hizi scandals zinazoendelea mitaani na mitandaoni kwa sababu ya hii kwamba unafanywa malinda au wewe ndo unatoa malinda watu. Unataka utuhakikishie nini kwa mfano? Unajua Mange Kimavi anaweweseka na anahangaika sana. Alafu mwanamke aliumbwa baada ya mwanaume. Na mwanamke akiwa na mwanaume lazima anastawi. Mwanamke ndio wanaongoza kufanya diet, kujipunguza mwili. Lakini sijawahi kusikia hata siku moja ongezeko la makalio ya Mange Kimambi. Ana vimakalio vimedumaa hivi kama ndimu. Kwa hiyo wewe unataka Mange aongezeke makalio? Huyu ni sawa na mgonjwa aliyo hospitali, madaktari wanamnywesha dawa lakini dawa zinamkataa. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama.